baada ya dakika kidogo tukaanza kusikia klasi zinaporomoka, watu wakasema saa zingine ni mvua. Wazazi na wanafunzi wakadiria mkasa ulioangamiza watoto wanane Precious Talent. Maafisa wawili wa idara ya ujenzi Nairobi wasakwa kuhusu mkasa wa Precious Talent. Hata yeye mwenyewe hata nikumshika mkono watu anaogopa na niambie dadii ni bebe. Wanafunzi mitaa ya mabanda wajitahidi kupata elimu licha ya hatari nayo wakodolea macho. After negotiation, he was taken to a table, dining table now. Yes, he said he loved her. He loved her? Yes. You heard it? Yes, I heard. Mamake Marianne Keitani asema mwanae alilipiwa posa na Linturi.